Baadhi ya wananchi walikwenda kushtaki Mahakama Kuu kwa lengo la kuwasilisha mawazo yao kwamba hawakuridhishwa na mwenendo wa uchaguzi kwa sababu mbalimbali walizozitoa. Clatous Chipando almaarufu kwa jina la Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini, ubunge wake upo matatani kutokana na kesi iliyopo mahakamani wanaopinga ubunge wake bana. Kesi ya kupinga ushindi wa ubunge wa jimbo la Kigoma mjini inatarajiwa kutajwa Juni 18, 2026 katika Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo Kigoma. Kesi hiyo inalenga kuhoji uhalali wa ushindi huo kwa msingi wa kisheria, ambapo mahakama itasikiliza hoja za pande zote kabla ya kufikia uamuzi huo. Na iwapo madai haya yakathibitika, mahakama inaweza kuthibitisha ushindi, kubatilisha matokeo au kuamuru uchaguzi urudiwe. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia kile ambacho kinaweza kikatokea baada ya kesi hii kusikilizwa. Kumbuka Baba Levo amekuwa ni moja kati ya mbunge ambaye amekuwa akivutia zaidi na kazi kubwa ambayo anaifanya. Hii ni Muhenga Media. Hebu tusikilize hili kwa undani zaidi kuhusiana na kesi hii ya Baba Levo ambayo inamkabili kupinga ubunge wake. Naitwa ndugu Sadiki Kibwana Kadulo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, takumbuka kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 tulifanya uchaguzi. Vyama vya siasa vyote vilifanya uchaguzi, na baada ya uchaguzi ule tume ilitangaza washindi kwa nafasi zote, nafasi ya rais, mbunge na nafasi ya waheshimiwa madiwani. Kwa bahati nzuri Chama cha Mapinduzi hapa Kigoma mjini kiliibuka kidedea. Tulipata kura nyingi za mheshimiwa rais na tulipata kura nyingi za mheshimiwa mbunge na tulipata madiwani 18 kati ya madiwani 19. Hii maana yake ni nini? Kwamba wananchi wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, na walipo wananchi Chama cha Mapinduzi kipo, na kilipo Chama cha Mapinduzi wananchi pia wapo. Lakini kama unavyojua nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, katiba bora kabisa kuliko katiba zote duniani. Inampa uhuru mwananchi mmoja mmoja na watu wengine kuwasilisha mawazo yao kwa kadri wanavyoona inafaa. Kwa hivyo wapo baadhi ya wananchi walikwenda kushtaki Mahakama Kuu kwa lengo la kuwasilisha mawazo yao kwamba hawakuridhishwa na mwenendo wa uchaguzi kwa sababu mbalimbali walizozitoa. Mimi naamini Chama cha Mapinduzi tulishinda kwa kishindo, na wananchi wanakipenda Chama cha Mapinduzi na wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini wananchi hao baada ya kwenda kushtaki mahakamani, mahakama ikuwapuuza, imewasikiliza na kesi inaendelea. Sasa rai yangu kwa wanachama na wananchi, tujitokeze kwa wingi tarehe ya kesi ambayo ni tarehe 18 mwezi wa 6 majira ya saa 6 mchana. Sisi tuwai pale saa 4 tuwe pale, tukawasikilize wanasema ni. Mimi naamini mahakama itatenda haki, na naamini mheshimiwa mbunge anapendwa katika jimbo hili la Kigoma mjini, tena sana tu, na hata wakisema leo turudie uchaguzi tutawashinda, kwa sababu tumewashinda kwa kura nyingi sana. Wanaume, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii imejikita zaidi kwenye kutetea wanawake, lakini tunapozungumzia maendeleo ya jamii tunazungumzia jamii nzima kwa ujumla, tukiwemo wanaume. Sasa leo nitakwambia Mwenyekiti, na naomba Mheshimiwa Waziri ufungue masikio usikie vituko tunavyofanywa wanaume na wanawake. Elimu nyingi imekuwa ikitolewa, hata vipindi vya redio. Ukisikia vipindi vya redio, elimu vinazoitoa ni kama vinawafundisha wanawake waende wakapambana na wanaume kwenye nyumba zao.
lazima mjue wanaume wako humu ni mashahidi. Wanaume tunaoa wanawake kwa namna ambavyo tunataka sisi, kwa sababu sisi hatuolewi, sisi tunaoa. Kuna mwanaume anaoa mwanamke anayetaka huyo mwanamke aajiriwe, yeye afanye kazi na mwanamke afanye kazi, na kuna mwanaume hataki mke wake aajiriwe na bosi, kwa sababu anakuwa na wasiwasi kwamba hizi taarifa ongezisubiri kwa granada. Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mary Masanja. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Vivyo hivyo na wanawake hatuolewi tu hivi hivi, isipokuwa tunaolewa na mtu ambaye tumemhitaji. Mheshimiwa, unaipokea taarifa? Mheshimiwa mwenyekiti, haya ndo mambo ambayo naenda kuyazungumzia huko mbele. Kama mwanaume anaongea na wewe unaongea, tafsiri yake taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba ulinde muda wangu kwa sababu nina mengi ya kuongea. Naomba ulinde muda wangu. Taarifa zao zipokee. Naomba ulinde muda wangu. Na wao wavumilivu. Wakati wanaume tunasemwa, huwa tunavumilia. Na wao wavumilivu. Taarifa mwenyekiti. Naomba utulivu tafadhali. Mheshimiwa, naomba, siwezi kumsikia anasema nini kama mtakuwa mnaongea. Mheshimiwa, naomba uendelee. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Kijana ambaye ni mpenda rushwa, mwizi, fisadi, tapeli, mvivu, mtumia madawa ya kulevya, asiyejifahamu na kadhalika. Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa na hata kwenye chama.